Ulibali weka mpira mmoja ndani katika nafasi ile. Atawai Haruna Nionzima. Yes. Haruna sasa mtoto wa Gisenyi. Haruna weka mpira ndani kule. Oh, yes! Adam Salamba anapiga alamba. Haijalishi tabu inatoka wapi, haijalishi mateso anatoka wapi, hakuna Okwi, hakuna MK14 wala John Boko. Goli sukari kweli kweli. Haruna Hakizimana Nionzima aliweka kule, Salamba kamalizia vizuri mno kwa mguu wake wa kushoto. Superb goal, super goal. Sisi ni soka, burudani inaendelea.